Now, a section of CORD leaders elected in Kenya's Coast Province last evening told their leader Raila Odinga to expect mass defections to the ruling Jubilee coalition ahead of the next general elections. Now, the leaders, among them former whip Gideon Mungaro and Kwale woman representative Zainab Chidzuga, claimed they were tired of being in the opposition. Take a look. This time round watashangaa. Tunaelekea pale ambapo pana matunda. Your Excellency, watu wa pwani tunajiandaa. Ile meza ambayo itakuwa inakaliwa 2017 mkigawanya keki, wa pwani watakuwa hapo pia nao. Tugawanye. Hakuna mahala tulikubali na Mwenyezi Mungu kwamba sisi tutabaki kwa opposition forever. We are going to be in that government. Pamoja na nyinyi mkituongoza. Wapende wasipende. Tumeona mazao ya hii serikali. Panganga wawache. Kuna kidudu mtu moja yuko pale Msambweni. Ananishangaza kitangaza kiti cha women rep kiko vacant. Here I am nikihutubia Kwale. Awaambie wananchi wake wa Msambweni. Gonzirai pesa zake tumeziona zikijenga police station. Yeye atuambie where is the 45 million ya CDF ambayo imepotea Msambweni. Tukiwa jamii ya pwani, tuhakikishe kwamba tuko katika serikali na tumejiunda. Na tusidanganyane, unajua nyinyi mnapiga huku, mnapiga huku. Hakuna hesabu ya Raila 2017. Tusidanganyane. Tumezungumza na hawa viongozi wenu na tumewaambia yaliyopita sindwele, tugange yaliyomo na yajaye. Ama namna gani? Pale mbele tunataka kutafuta namna ya kuzungumza pamoja na kufanya kazi pamoja, kuwaunganisha Wakenya tukae pamoja, ndio tujenge taifa moja la Kenya. Hii mambo mgawanyiko kidogo kidogo hii haitatusaidia na haitatupeleka mahali popote. Mimi nataka niwaulize wananchi wa Kwale. Mnasema tushirikiane na hawa viongozi wenu tuunde siasa pamoja, ama mnawaambia waendelee na ku eh? Pamoja sio? Mnasema tushirikiane pamoja? Mimi nimewaambia huyu mvuri ana